Wakenya wenzangu, naomba msaada wenu. Mimi niko na shinda. Naomba mnisaidie. Kijana wetu alishikwa 2016 na kesi ya defilement. Na akafungwa maisha. Alishikwa akiwa mwendo wazimu. Na akakuwa amefungwa na kesi imeisha hivyo. Nimejaribu kurudisha apili, imezindikana. Nimejaribu mahali mimi naweza, imezindikana kabisa. Mamangu amekufa last year. Akipigana tu vile anaweza kutoka. Imezindikana. Kwani mtu akidefile mtu, mtoto huyo anasema anadefile mtoto. Si anafaa kupimwa ama huwa kunaendaje Kenya? Mimi naishi Ujerumani, sijui. Anapimwa na msichana anapimwa ama anafungwa bila kupimwa? Kijana hakupimwa. Kuzindisha alikuwa ni mwenda wazimu. Akishikwa alikuwa ni mwenda wazimu kabisa. Ni ile tu fitina ya majirani. Majirani tu walimuonea na ikawa ni hivyo. Amefungwa na amefungwa maisha. Jameni, nisaidieni. Kenya, nisaidieni. Uli ataona hii video jamani. Nisaidieni. Nimezika mamangu na uchungu. Mamangu, kama huu kijana angeenda jela, mamangu angekuwa tu hai. Alikuwa ni mtu na nguvu zake. Na alikuwa amependana na huu kijana. Akiona anafanya kazi zake. Lakini amekunja, maisha yake imekatizwa tu. Na akae kwa jela na ikawa haezi kutoka. Nisaidieni wa Kenya. Nisaidieni. Naomba tu msaada. Mimi nimejaribu, nimeshindwa. Kile kitu nashukuru Mungu. Wenda wazimu umeisha. Ameponea jela, Mungu ni mkubwa. Kupitia maombi, wenda wazimu imepona kabisa. Namshukuru Mungu. Nisaidieni, angalau atoke. Angalau ujana wake usiishie huko. Jamani, kijana mdogo, nimeenda kumuona last year huko, meno yote hakuna. Zimeisha. Na ni kijana tu, amekuwa tu mtu mzuri. Kama sio wenda wazimu, angeshikwa. Sababu angekuwa na akili yake timamu, angejitetea. Naseme vile iko. Naseme misi kufanya. Lakini hata akisema na mbua, nasema nini? Naona meza mandawa ya wazimu. Wale walikuwa naye, hata hiyo siku alimpeleka hospitali. Na wakamurundisha, ni ndugu yangu. Anamurundisha na akindungwa hiyo masindano, analala the whole day ama siku mbili. Na hiyo siku ndi anaambiwa alindefile mtoto. Na sambu hakuna kupimwa. Kwani Kenya kunaenda aje? Mtu ushikwa na unaingizwa jela, unafungwa bila hata kupimwa. Si mimi nafikiria huyu mtoto anafaa apimwe, na huyu mwenye ameambiwa amendefile anafaa apimwe, ndio ijulikane ni nani amemharibu mtoto. Huwa kunaendaje? Wenye wanajua sheria jamani, hebu niambieni huwa kunaendaje? Mbona mtu afungwe maisha bila kupimwa? Ama hiyo ndio sheria? Mimi sijui. Na kama ni hivyo, hata mwenda wazimu anafungwa jamani.